imefika hapa. And when they are doing their eyes like that, wakati wanafanya namna hii macho yao, it is like bad. Ni kama ndege. It's a generation that are peeling their own eyes. Kuna kisasi cha watu walio safi macho yao. And yet is not washed from their filthiness. Ambao hawakuosha uchafu wao. They seem pure. Wanaonekana safi sana. They seem holy. Wanaonekana watakatifu. But are filthy before God. Lakini ni wachafu mbele za Mungu. There is a generation that curses their father. Kuna kisasi cha watu wamlaao baba zao. And does not bless their mother. Wala hawabariki mama yao. This is the generation. Hii ndio kisasi hicho. The iron generation. Kisasi na ambacho hakisikii. The makeup generation. Kisasi na ambacho ni ya mapambo. The artificial generation. Kisasi na ambacho ni cha uovu wote. Curses their father. Ambacho kinalaani baba zao. That curses their mother. Ambao kinalaani mama zao. Simply appear.